akiongea katika hafla ya arambe katika shule ya msingi ya Sirende wadi ya Mihu kwenye eneo bunge la Webu ya Mashariki. Bimbatiani alisema yeye na gavana walipewa majukumu na wakazi na kutoka viongozi wote washirikiane ili wawahudumia wananchi vyema pasi na mirengo ya vyama. Na sisi kama viongozi wa kaunti ya Bungoma tumeamua kwamba tutatembea pamoja kama viongozi. Tutasaidiana, maana nyinyi mlitupea sisi kura. Mlitupea kura nyingi sana. Sasa sisi ni viongozi. Tumesema hatutaki mkawanyiko. Tunataka tuungane pamoja tufanyie watu wetu wa Bungoma kazi. Ili baada ya miaka mitano mtatupatia kitu inaitwa scorecard. Mtaangalia Governor Lusaka na deputy wake pastor wamefanya nini. Mheshimiwa Investor amefanya nini. Mheshimiwa Violet, Mheshimiwa Wambilianga amefanya nini. Na kama tutakuwa tumefanya kazi mzuri, tena mtaturudishia mkono. Swala hilo lilitiliwa mkazo na mbunge wa kaunti ya Bungoma Kadharini Wambilianga akiahidi kufanya kazi huko akikashifu serikali ya kaunti ya Bungoma iliyopita kwa kutoweka fedha za basari kwa bajeti, swala lililoathiri utenda kazi wa serikali ya sasa. Hata kama ni basari kidogo lazima itafikia mama ule anaistahili. Hata kama ni kitu kidogo inatoka kwa mama ya ofisi, kwa ofisi ya mama lazima itafikia the right group. Wana youth najua pia mko nao kwa maboma. Tusaidiane kuandikisha hizo proposals na zifike. Efeni ifeva kwanza kukona kore? Kumutiki. Sikina mwama njine kolibiliana bulebebe hoyo. Saali niyo vecha humi inefwe kwanza. Tumpatie muda na najua huyu and mutu wa kudeliver. He's not a joking person. He'll deliver. So let us give him time. Madam Deputy Governor, you have a right person in the name of a minister. I know he'll deliver. Na sisi wengine tutaendelea kutetea county government kwa sababu tunajua ile government ilitoka, iliweka scholarship bila budget, surely. Bunge wa eneo hilo Martin Wanyonyi Pepela alisema sasa si wakati wa siasa bali ni wa kufanya kazi na kutaka wazazi walio karibu na shule kutoa nafasi ya njia ili shule ziboreshwe. Mjumbe mheshimiwa rafiki yangu Bayo chape kazi yake. Mimi kama investor pia mimi nifanye nini? Chape yangu. Mama kaunti sumumula kile, tumuunge mkono. Rafiki yangu deputy governor kwa hapa. Na pia tumekubaliana, nimeambia ujumbe mheshimiwa Violet. Unajua, saa hii hapa is a public school. Public school hii lazima ikuwa accessible. Na kumbuka juzi tukuja hapa, magari mengi ilibaki kwa juu. Sawa barabara ifai nini? Ipitiki. Na mimi nimeongea na mdosi yangu mwingine. In the next 1 month, at least barabara kukuja kwa shule iwe inapitika. So wazazi na wale wako barabara, tukubaliane. Ili barabara ifai nini? Ipitiki. Na mwazi. Naye kwa upande wake mwakilishi wa wadi hiyo Violet Makano akitoka siasa kuondolewa kwenye swala la basari ya scholarship na kudai kuna baadhi ya wanasiasa wanaowatumia wazazi kuhujumu wizara ya elimu. Najua wasiti sio mjinga kusema kwamba wache nitoe watoka scholarship na hawezi fanya hivyo. Unakuja sasa tunaongea kwa ofisi polepole. Esewanje ino hakuna mtu hata mmoja amemiss out. Imagine wote wamepata mpaka the 7 kwenye rukoma. Out of mimi nilikuwa na 113 wote. Na other wards kama wenye walikuwa napika chini huko kelele walikuwa na 300. Staili yao 300 walikuwa naingilia ndani ilikuwa wanting. Haikuwa ya ukweli kabisa. So tukasema mimi kwangu ni wachaje shuko kwa nini tupunguze? Na wakanielewa hawajapunguza hata mmoja. Na nabale yukiranga wa nabarabara mahiranga. Nikiwapikia simu kanda hata wameaibika. Mwingine amekuja kwa mkujia na asubia kusema mheshimiwa vaya tukamumbele hati ya korona wali denge sinata. So waziri wako remorseful. Tuwasamee tu na kusaidia watoto watoto wako innocent. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Jeremiah Wekesa.